Patrick Nguyen. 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 Waliojitokeza mpaka sasa, kama mtakumbuka orodha iliyokuwa imetolewa ilionyesha idadi ya wote. Sasa zile siku 11 tunaendelea kukusanya kadiri wanavyolipa. Wamelipa chote au kiasi? Kuna waliomaliza, kuna waliolipa kiasi kwa sababu baadhi ya shughuli zilifungwa. Lakini katika utaratibu wa msamaha, maana muda wa msamaha unaendelea mpaka siku 7, kwa tunaamini ndani ya siku 7 ndio tunaweza tukawa kwenye nafasi ya kutoa tathmini ya nini kilichofikia. Waliosimamishwa na mali zao, ukikumbuka mwanzoni tulisema wanachunguzwa na vyombo mbalimbali na kufuatilia baada ya wengine kusimamishwa kazi na wengine kukamatwa. Kwa hiyo vyombo husika vinaendelea na taratibu zinazofuata za kuchunguza na kupeleleza vile vinavyostahili.